matatizo yako na mheshimiwa Ruto akiwa president ukiwa deputy president yameletwa na Raila ama yalianza kitambo? Well, hii maneno ya impeachment nafikiri tumeongea sana. Mimi sijui kama tuko na numbers ama tuna bunge watapiga kura vile wanataka. Lakini wafanya public participation. Waulize wananchi maoni yao. Hasa hapa Meru, Embu, Tarakanithi, waulize wananchi maoni yao. Mimi tu ningewashauri tu, sina siwezi kuwalazimisha. The other day niliwaambia wasikize ground. Wakasema mimi nawatisha. Mimi si watu, mimi naambia tu kama kiongozi, kwa sababu mimi ninajua mambo ya raia sana. Na hao raia ni watu wazuri na mimi nawasikiza. Kuna yale mambo inawapendeza, kuna yale mambo hawapendezi. Rais William Ruto alionewa huruma na watu wa Mount Kenya sana kwa sababu ya kuteswa. Na hakuwa mtoto hapa. Lakini watu hapa walimuonea huruma sana na wakaamua kukufa na yeye. Sasa kama walionea mtoto wa mbali huruma, mtoto wao akiteswa, unafikiria wanasikiaje? Mimi naambia tu wajumbe tu wakuwe waangalifu. Waulize hii wa Meru, hii wa Embu, hii wa Taraka kama wanafurahia mtoto wao akiteswa, na kama wakipendelea mtoto wao aibishwe, afukuzwe aende nyumbani. Lakini pia Kenya nchi ya sheria. Si rahisi. Si rahisi vile unafikiria. Ati utafukuza mtu amechaguliwa na watu milioni 7 ati mkutane watu 200 tu aende nyumbani namna hiyo. Hii nchi ya sheria na iko sheria Kenya ambayo inaheshimu demokrasia na inaheshimu uamuzi wa wananchi. Ni muhimu sana. Sijui ni gani kingine umeuliza. Mambo shida zako zilianza wakati Raila. Mimi sina shida na Raila Odinga. Tulikuwa na shida hapo mbeleni wakati ya Uhuru Kenyatta. Na tukapiga Uhuru Kenyatta sana, tukamuumiza sana. Na tunaomba msamaha kila siku kwa sababu tulimkosea. Kwa sababu alikuwa ametuambia Raila ni mtu mzuri, tukasema hapana, Raila ni mbaya, mtu mzuri ni William Ruto. Huyu President William Ruto alikuwa anasema ndio mzuri, Raila ni mbaya, mwenyewe amesema Raila ni mtu mzuri. Sasa sisi tumesema, tumekubaliana na yeye na Uhuru ya kwamba Raila ni mtu mzuri, mimi ni mkamkaribisha. Ile tu itatushangaza ni kama watu ya Raila watatumika kutufukuza. Kwa sababu, itakuwa pia amekuja kwa serikali kuchangia kuleta shida kwa serikali. Na hawezi kuwa anatafuta kiti ya kuenda Afrika. Kuunganisha Afrika kama anaharibu nyumbani. Itaweka question mark. Kama watu ya ODM wataunga mkono kuharibu serikali ya Kenya Kwanza ambayo hawakuchangia, then itaoneshana ya kwamba Raila amekuwa mtu ya uchokozi na amekuja kwa serikali kuharibu. Hiyo ndio itaonekana. Kama watu yake watapiga kura ya kunifukuza, wa Kenya wataona ya kwamba yeye ameingia kwa serikali kuharibu, kwa sababu tuliambiwa na rais amekuja kutengeneza. Hatukumeambiwa atakuja kuharibu. Na ile ya Uhuru tulisema aliharibu. So akija watu yake watumike kupiga kura ya kufukuza naibu wa rais, then kutakuwa na confirmation ya kwamba Raila ni mtu ya kuharibu pahali yote anaenda. Na hiyo pia itamharibia kiasi kikubwa sana hii mambo ya Afrika. Unajua hii ni maneno yanafuatwa kila duniani. Because yeye kama watu yake watatumika kuharibu serikali ya nyumbani, kwa sababu wakitufukuza serikali itaharibika. Kwa sababu hii serikali ni ya president na deputy president, walichaguliwa pamoja. Ikiwa na msoso itakuwa na repercussions mingi sana kwa vile stability ya serikali. So I don't know kama watu ya Raila watatumika kutufukuza, but from my reading it will not augur well for him kwa hii kiti anapigania Afrika, because yeye anataka kuwa chairman ya African Union Commission kuleta Afrika pamoja. So kama watu yake ambaye wanamusikisa sana watatumika kukoroga nyumbani kwao pahali yametoka, credentials yake kwa Afrika itakuwa affected to a large extent. Na pia sisi kama atatumika kutufukusa, itakuwa ya kwamba ile rais alituambia anakuja kusaidia was not true. It was deceit. Kama alikuja ndio atufukuze, then ile rais aliniambia mimi sasa hizo tuliketi na yeye, nani kamwamini?
Na mimi rais namuamini kwa sababu hata tukiingia kwa hii arrangement mimi hakuna kitu tujadekania na yeye. Lakini wengine wote wali demand aandike. Musalia ameandikania, Wetangula ameandikania, Kingi ameandikania, Mutua ameandikania, hata JB Muturi waliandikania. Mimi peke yake kwa sababu mimi ni Mkristo na mimi kwa sababu mimi ni muaminifu na amini wengine, mimi ni muamini. So ile aliniambia analete Raila na watu yake ndio tutengeneze serikali, kama itakuwa watu yake watakuja kuungana na wetu kutufukuza kwa kazi, then itakuwa ile rais aliniambia si ya ukweli. No. Na hiyo itakuwa si nzuri. Unajua wewe unaamini President Ruto, lakini Wakenya sidhani wanamuamini na wewe pia by extension, kwa sababu mlitafuta hii serikali, umekuwa ukituambia kwamba hii serikali ni yako na president. So mambo ya uaminifu Wakenya hawahusishi sana na uaminifu na ukweli, kwa sababu zile mambo ambazo mliahidi mtafanya hamjafanya. Mlisema hamtakopa, mnakopa. Mlisema mtatumia criminal justice system, mnatumia. Mimi nimekuwa nimemwamini yeye. Akikosa kuwa mwaminifu, hakuna kitu mimi naweza fanya. Lakini ukweli ni kwamba rais akiithinisha ningatuliwe kutoka kazini, na yeye aliahidi wa Kenya naibu wake hatateswa, hataingiliwa. Hata walipokosana na Uhuru Kenyatta, Uhuru hakumfukuza kwa serikali, aliwacha akae. Akienda ithinishi ati mimi nifukuzwe kwa serikali, itakuwa ngumu sana kwa Wakenya kumwamini tena. Hata hapa kwanza, hapa kwa mlima, hata watu wanasema tayari, anasema akifanya hii hakuna kitu atasema hapa mtu amwamini, because alisema mchana kila mtu akiona akasema mimi nitaketi vizuri na naibu wangu, nitamtunza, sitakubali atukanwe, sitakubali angaishwe vile nimehangaishwa, atakuwa na kazi ya kutosha. Hiyo tayari imefanyika, bila teswa na hangaishwa imefanyika. Hiyo hapo ameko, hiyo uaminifu imeenda chini, ile kuaminiwa. Sasa akiidhinisha ati watu waende waningatue kwa kazi, sasa yeye kuaminika tena, hata akienda kanisani, hata akija hapa Meru, hata akienda Embu, hakuna mtu anamwamini tena. Ile yote atajaribu kusema watu watakuwa na shida naye, because yeye mwenyewe ndiye alisema tutaketi namna hii, tutaketi namna hii, tutaketi namna hii. Tena watu pia, unajua watu wanaangalia vile mimi nilimsaidia, vile nilikuwa na shida mingi nikikufa na yeye, ile kasi nilimfanyia, vile nilizunguka kila pahali nikimtetea, nikimfanyia campaign zaidi ya miaka 4. Kama yeye mwenyewe atasahau hiyo na akuwe ya kunigeuka na kunitesa na kuniangaisha, wananchi wetu ambaye pia ni Wakristo wakiangalia hiyo, hata saa ile wananiambia hata pa waiters wanatupatia chai, hata pa watch mwana shanga, itakuwa akiangaliwa na wananchi itakuwa na shida. So ni kitu yeye labda atafikiria, okay. Afikirie vile anataka kufanya, na ajue atakaa na watu namna gani, kwa sababu hii maneno ya kiongozi kuaminika ni muhimu sana. So yeye ataangalia, atapima, yeye ni kiongozi wa zamani, yako na experience ya kutosha, ataweigh all those things and make a decision aone vile atafanya. Ujule maandamano ya Gen Z ilikuwa ishara kwamba hawawaamini, lakini sasa ni wewe tu umebaki ukimwamini labda. Mheshimiwa Deputy President, kama rikemero tika umeo kiuga antikije manto jo jabu yitikania arake ko mombe rengo taulire to abu yitikirie bu na president to abu nengera dirikari miyake ko dira iri dirikari ne miyake tan project ire ire ku ire nyingi cha kuma dirikari uru zilikwama yenu bado ni hadi zile mingi miyaka you have covered 40% ya hii uongozi yenu ya miyaka 5 Ameru bauge kaaga kithana to murago. Ngombe kikosa maziwa wakati mepata dama, ikisonga songa iyo kuisha. Miaka ikudhira ere. Ni mipango gani mko nayo ya kuhakikisha hii miaka 5 itaisha kama tumepata zi? Ndio hiyo mimi fedeza swali langu. Na wacha nikuongeze swali ingine ndo mpatie wenzangu. Kuna swali uliulizwa ya pande ya Meru North. Security. Wizi wa mifugo na ile skirmishes especially along the border sana sana ya mashamba imekuwa too much.
juzi kulikuwa na NPR wawili waliuliwa, kulikuwa na mwanasiasa na area manager mmoja pia waliuliwa kwa mambo ya mashamba au NPR wawili, na hata mmoja walikuwa mambo ya wizi wa mifugo. You sit in that National Security Council. Hiyo mambo imewashinda kweli kama serikali? Unajua wananchi wa, ukiwaambia hivyo najua pia wao wa, wanaweza jua the next course of action. Thank you. Asante. Ni kweli kuna project mingi sana zilianzishwa wakati ya Rais Uhuru Kenyatta hazijakamilika, na ndio mimi nasema. Mimi ni pendekezo langu kwa mkubwa wangu Rais William Ruto na wabunge wetu. Tafadhali tuache vita, turudi kwa kazi. Tumalize hizi project. Angalau hata kama hatuanzishi zingine mpya, zile zilikuwa zimeanzisha tufanye nini? Lakini sasa watu wanasema sasa kama project ni kuimpeach Gachagua. Sasa hili inaonekana project yote imewekwa nguvu yote. Sababu kama ile nguvu tumeweka kwa hii project ya kufukuza Gachagua, ndio ile nguvu tungeweka kwa hii project zetu, tungekuwa tumeenda mbali sana. Mimi ningeomba tu viongozi wetu wakubali tu. Tuzoeane vile tuko. Tujaribu kwa sababu zote tulichaguliwa na raia, tuone vile tutafanya kazi pamoja. Angalau zile projects za zamani tumalize in the remaining 3 years. Mambo ya insecurity katika Igembe North ni mambo ambayo mimi mwenyewe nimekuwa nikifuatilia sana. In fact, siku moja niliita Professor Kindiki na Kome, sisi watatu. Nikawaita walikuwa tumeenda mkutano State House, nikawaita hao kando, nikauliza wewe Kome, wewe ni mtu hapa Imenti, wewe Kindiki ni mtu hapa Tharaka, mimi ni mtu mamangu alitoka hapa. Sasa hii watu ya Igembe North wanaumia tukiwa kwa serikali. Mimi ni deputy president, wewe ndio minister of security, wewe ndio inspector general. Hii shida kidogo ya watu wetu hapa nyumbani hatuwezi maliza, na mimi napata aibu wa watu wakinipigia simu. Ndio tulifanya juhudi kubwa sana na tukabadilisha kamati ya usalama. In fact, county commissioner alikuja hapa, tulimtoa Turukana na Professor Kindiki. Tulitafuta mtu ambaye yako na experience na amehandle situations that are very difficult. Na huyu county commissioner aitwa Jacob Ouma alihandle Turukana very well. Tukakubaliana na Professor Kindiki, wacha tulete huyu hapa. Na tangu akuje there has been improvement. But of late, like 3 weeks, I agree with you, kumeanza kuharibika. Yeah, na nimekuwa na yeye asubuhi, nimemuuliza what is the problem. Ameniambia 2-3 things ambaye siwezi taja hapa, ambaye mimi mwenyewe nita address tukirudi Nairobi with the new inspector general huyu Douglas Kaja, na Professor Kindiki pia nitamuongelesha, because ni kitu ambaye we can deal with. Hiyo bounder ya kwenda Isiolo, watu wameumia hapo siku mingi, na mimi nasema kama deputy president nikiwa mtoto hapa Meru, hata mimi naaibika. Nakubali nimeaibika ya kwamba mimi ni mtu ya hapa na watu wetu wanaumia na tuko kwa serikali. So nipatie nafasi, wacha niongee tena na Professor Kindiki na huyu Douglas Kaja, kulingana na vile county commissioner amenielezea challenge iko hapa na hapa na hapa, tuone vile tutawasaidia, tufanye mop up hapo kwa hiyo boda, tuone kama mambo itatulia vile ilikuwa imetulia in the last 3 months. Daraja ya Nithi, Nithi Bridge, mimi nashindwa nitasema nini, kwa sababu siku kumetokea kifo nilikuwa hapa wapi, South Imenti, na hiyo swali ikakuja na nikaongea na PS wetu wa barabara naitwa Engineer Mbugwa, na akaniambia kwamba designs siko karibu, lakini pia naaibika kwa sababu hii ni ahadi tulipatia watu ya Meru na rais wetu, na rais akasema within 6 months tukichaguliwa itakuwa imefanyika. Akakuja tena akasema, na it is true, it has not happened. Yeah, mimi nataka kuomba msamaha kwa watu wa Meru na Tharaka, hapo tumeanguka. Mimi nakubali makosa, tumeanguka, lakini wacha tu nifuatilie, because niliongea na PS nikiwa hapo kanisani nikitaka kujua tumefika wapi, ndio nijue nitaambia washirika nini. Again, kesho asubuhi nitamuuliza na nitaambia nyinyi pahali tumefika, lakini ni ahadi ambayo tulitoa itakuwa kitu ya maana sana tukitimiza. Tukirudi hapa uchaguzi bila kutimiza hiyo ahadi, hata sijui tutapitia wapi, itakuwa shida, itakuwa balaa, kwa sababu ni matter that is very emotive. Watu wengi sana wamekufa hapo katika hiyo Nithi Bridge, na ni ahadi ambayo mkubwa wangu Rais William Ruto alitoa kwa niaba yetu, na tuko na jukumu ya kufuatilia tuone itafika wapi. Naam.
Deputy President, nataka tuvuke pande nyingine sasa pia. Thank you, Deputy President. My question is this. Do you think the MPs, the members of parliament, they don't feel you because some of them, they are serving their two second and fourth the term, and for you, you are appointed when you served the first term? Mimi sijura yua Mungu. Mungu anapangia kila mtu yake. Na mambo ya Mungu ni ajabu. Mungu ndio alipanga mimi nikuwe MP for 5 years, nikuwe deputy president. Hiyo ni maneno ya Mungu. Kwa hivyo kama wajumbe wako na shida na hiyo, mimi sijui. Na kama wako na shida, sijui kwa nini wakuwe shida na mpango ya Mungu. Mungu anapangia kila mtu lake. Na kila mtu atakuwa na nafasi yake. Na ndio unasikia nikisema ile Mungu amepanga tumwachie Mungu. Mungu atakupangia yako. Kila mtu atakuwa na nafasi yake kwa sababu Mungu ni wa maajabu. Na mimi sikuwa najua nitakuwa deputy president after being MP for 5 years, lakini nikumbusha watu. Kuwa MP for 5 years kwangu is not a real thing. Experience yangu kwa serikali ndio inanisaidia kwa hii kazi. Mimi nilifanya kazi kwa public sector miaka 15. Katika office of the president, nikiwa district officer 1, alafu nikakuja pale katika Harambee House nikakuwa personal assistant to the head of public service and secretary of the cabinet, Professor Philip Mbithi. Nikaketi naye hapo karibu mwaka 5, the nerve center of government. Mimi naelewa serikali sana kwa sababu nilikaa katika uongozi governance for 15 years. Ina shida hii ya ubunge mara 10. Baadaye nikakuwa katika private sector another 15 years kama mfanyabiashara. Sasa ukiunganisha ile miaka 15 katika public sector, miaka 15 katika private sector, miaka 5 ya ujumbe, that is 35 years experience. Mimi niko na experience ya kutosha ya kufanya hii kazi. Na ndio nilipoingia nilianzana naye mara moja because mimi naielewa. Rais aliponiambia panga mambo ya emergency, I know the government like the back of my hand because mimi nilikuwa kwa serikali. Hii mambo ya security, I understand it because I served in the security center. Mimi ni mtu ambaye nimefanya very intensive paramilitary training. Mimi kukitokea vita saa hii nikuchukua bunduki na kwenda kazi. Na utapigana hapa utaona vile mimi nitafika watu. Mimi niko experienced. Yeah, I have been in the government for those years. So wale wanafikiria labda ile experience ya ujumbe ya miaka 5. Hii kazi ya deputy president is not legislation. It is governance. Na mimi niko na experience ya governance in the public sector for 15 years and private sector 15 years, that is 30. And that is why unaona mimi naweza kuunganisha the public sector and the private sector vizuri because I understand both worlds. Then when you add the 5 years ya legislation, the picture is complete. You've got a good deputy president who knows what he's doing. And I know my work. Mimi naelewa kazi yangu vizuri sana. Na ninaiendesha vile natakikana. Naomba tu nipewe nafasi nifanye kazi yangu. Just like the same. You read the fight against illicit blue and other drug abuse. And maybe the business owners, they take the fight, and maybe they are taking the fight back to you. Do you think so? I don't think it's those people who are fighting back. I think it's just politics. Na mimi sikuwa na shida na mfanyabiashara yoyote. Na ningetaka nieleze, yule ambaye anauza pombe ambaye ni sawa, ambaye hayui watu, sisi hatuna shida. Hata hiyo tena tunakaa hapa iko pombe, naona watu wanakunywa, iko sawa, waendelee. Wala wasikunywe sana, wasichelewe kwenda kazini. Wale wanafanya manufacturers wanatengeneza pombe ambaye ni hygienic, ni sawa, waendelee na biashara yao. Shida yangu ilikuwa wale wanatengeneza pombe ya kuua watu, na ndizo hizo factory tulifunga, na ndizo hizo watu wengine wameanza kufungulia waanze kuua watoto wetu. Mimi sifikiri hiyo watu labda ndio wanapiga sisi. Nafikiri ile inaendelea ni siasa, na mnaelewa pahali vita inatoka. Tumekubaliana na nyinyi, tunajua, so sioni kama ni hao wafanyabiashara. Asante sana mheshimiwa naibu wa rais. Kama nilivyokuwa nimesema, naitwa Dan Kanimadhi, Mwenge FM. Swali langu ni moja, na kwa serikali ya Kenya Kwanza, wakati mlikuwa mnapiga campaign mlikuwa na ahadi nyingi sana kwa Wakenya
na watu wakawaamini. Lakini sasa hivi ukiangalia serikali ya Kenya Kwanza, mambo yamebadilika. Kwanza tumeanza siasa za mapema mapema. Kila mtu sasa hivi viongozi wenye tulichagua wameingia kwenye siasa. Inasaidia kuwa wanafanyia wananchi kazi, kila mtu ameingia kwa siasa. Ukiangalia pa kaunti ya Meru, kaunti ya Tharaka Nithi, tayari tumejua kama ni mbunge amesema 2027 nitakuwa gavana. Wewe kama naibu wa rais na wewe mnazungumza na rais, unafikiria hizi siasa za mapema mapema kuna vile zinachangia ajenda zenu zile mlikuwa umeahidi wa Kenya zinaangusha? Mimi nakubaliana na wewe, tulipeana ahadi mingi sana, hatujatimiza na watu hawana furaha. Hiyo ndio ukweli. Mimi ni mtu ya ground na ndio watu wengi wanipendi kwa sababu mimi nasema ukweli. Tulitoa ahadi mingi sana, hatujatimiza na watu hawana furaha. Maombi yangu na ndio hiyo umesema, hii siasa tumeanza ya mapema na hatujafanya kazi, inakasirisha wananchi. Sasa hii wananchi wanauliza kuliko kufikiria mambo ya kumaliza projects, tunapeleka the impeachment ya deputy president. Watu wanauliza kama vichwa yetu iko sawa. Hawaelewi. Watu wameanza kutangaza mimi nataka kuwa governor, mimi nataka kuwa hii, mimi nataka kuwa rais. Wengine walikuwa wanapanga hata siasa ya 2032. Sasa mimi naomba viongozi wote tukubali ya kwamba tulipewa kadarasi ya miaka 5. Sisi zote tukubali. Tuachane na hizi siasa, turudi kwa kazi. Angalau tuone ni ahadi gani tutatimiza kwa wananchi. Ndio tuone kama watatusikiza tukirudi 2027. Lakini ukweli ni kwamba saa hii mambo yetu si sawa kwa raia. Hiyo ndio ukweli. Tukija kwa raia saa hii tutanyoroshwa. Hiyo ni ukweli. Na wengine hawafurahi nikisema namna hiyo. Najua watu wanataka kujidanganya ati tuko sawa, tuko sawa. Hapana. Raia hawana furaha kwa sababu ahadi mingi tulitoa sisi bado timiza. Mimi najua wengine watanichukia mimi nasema namna hiyo. Lakini hiyo ndio ukweli. Na hiyo ndio shida yangu mimi, nalaumiwa kwa sababu ya kusema ukweli. Ukweli ni kwamba wananchi hawana furaha kwa sababu mambo mingi tuliahidi bado timiza. Ombi langu ni kwamba hatujachelewa sana. Tungali tuko na nafasi. Kama tungekubali sisi zote, tuachane na mambo ya siasa, tuachane na vita, tuachane na siasa ya kupangia mwingine. Sote turudi kwa kazi, tuchukue manifesto yetu. Tuko na zile economic charters tulisign na kila county. Tuko na ya Meru, tuko na ya Embu, tuko na ya Tharaka Nithi. Tusiweke kwa meza. Tuangalie ile mambo ambayo tuliahidi. Ni gani tunaweza timiza? Tukitimiza hata kama ni nusu, tutakuja tutajieleza kwa wananchi. Tuseme uchumi ulikuwa mbaya, tulipata uchumi umekuwa kiasi hii, ulikuwa shida hapa. Kwa hivyo tuliahidi hii lakini tumeweza kutekeleza hii. Lakini kama ni kelele tu tutapiga na kutafuta viti, hao raia watatufukuza. Deputy President, wajua sahi ile kitu ambayo hawa wabunge wewe unasema wewe ni truthful. Some of them watasema for lack of a better word, reckless. Kwa sababu haya maneno utayaongea mahali ambapo hufai kuwa unayaongea. Kwa mfano, kukritisize serikali ambayo wewe mwenyewe uko ndani, badala hii maneno huo unaongea na bosi yako as you call him, the president. Why would you? Sasa kukubali mumenuisa kama projects imefanywa. Ukweli hazijafanywa. Unataka hiyo niende nikaongea ndio ni ukweli? Sasa watu wananiangalia. Unajua mimi ni mtu ya kuchaguliwa. Na lazima pia tuheshimu raia. Nikiulizwa swali ya projects, nikose kukiri pahali tumeanguka, si nitakuwa nadanganya raia? Si watasema mimi ni mdanganyifu? Mimi ni mtu ya kusema ukweli. Pahali hatujatimiza, atasema hatujatimiza. Hiyo si kusema mimi nakemea serikali ambaye niko, ni mambo ya kukiri ukweli, kwa sababu hata nikisimama hapa nidanganyane, wananchi wanajua ukweli, watasema mimi ni mdanganyifu. Na mimi sitaki kuwa kwa hiyo kiwango ya kuitwa mtu mdanganyifu. Wacha pahali mambo ya Nithi Bridge, nimekiri tumeanguka. Na nimesema ile tuliahidi hatujafanya. Sasa hebu ambia Wakenya, kwa sababu unasema ukweli, ambia Wakenya ukweli kwenye deal ya Adani. Mimi sijui kwa sababu sijahusishwa. Uko serikalini. Niko lakini sijahusishwa. Mambo ya Adani sijahusishwa. Sijui lolote kuhusu lolote. Mimi nasoma kwa gazeti, kwa mitandao vile mnasoma. Na mimi nafuatilia vile wengine wanasema. Hiyo maneno mimi sijui. Sha. Hiyo project iko. Ilikuja na tukajadiliana vizuri. Na vile tutatoka kwa NHIF tuende kwa SHA. Lakini naendelea kusikiza maoni ya wananchi. You know, unasikia hapa na pale, hapa na pale. It's a good program, lakini ni mzuri pia tuendelee kusikiza vile watu wanasema. Unajua wazungu wanasema only a fool
doesn't change his mind. There is no harm in listening. Listening to the people of Kenya is a continuous process, you know, and it is not done until it is done. I think even as we implement SHA, it's good we continue listening to what the people are saying. Shida NHIF ilikuwa nini? Kwanza kwa NHIF kulikuwa na wizi mingi sana. Sana. Watu walikuwa accountants are more than doctors. Wale wanauda makaratasi ya uongo na kuchukua pesa. Mheshimiwa Naibu wa Rais, watu ndio walikuwa kwa NHIF na watu ndio watakuwa kwa SHA. Sasa kama ni watu walikuwa kwa NHIF walikuwa na wizi hapa nini na kufanya usemi? No, SHA vile imefanya imepanuliwa kiasi fulani and I think it's a good thing to incorporate chronic diseases. Terminal diseases that were not there kwa NHIF. Unajua mambo ya saratani, cancer was kisha kuuliza swali, ningetaka pia ujibu swali ya national debt. How badly are we doing? My new team, Mariama FM, Narabuko TV, then YouTube. Kiulia kia kui kimo aki, then namba dia ja mudingi. Shukila maiki vizuri bro. Then namba dia ja mudingi kura. To watidi, then dogo watidi ya kaumbugu, mchugo chugo. Mukuru waka wata na mwekuru, pako ona tuwana, tuidora tuitu wao. Baka adukana, kwe tuwana tulatu kathingata ibe, na tuungi tulatu kathingata ina. Unindi kana kamlima, ngwe teki nguga na ala ndinga tete. Keja kumama na arua, ngoke ila rojo, nuntu motion jwe parliament, na jonge, jojo gitozwa shensha, jonge jwe senate. Keja kumama na arua, ngoke ila rojo, mkaigwa woi na anu, deputy president ateku. What next for the deputy president and what next for kana kamlima? Nafikiri tutafuka hiyo daraja tukifika hapo kwa sababu sijui nini itafanyika. Mimi si Mungu, si malaika. Wacha tu iletwe iende vile taenda, uamuzi utolewe, tuone vile tatokea. Kulingana na vile taenda, wakati ikifika tutasema vile tunaona na vile tunafikiria na vile tutapanga hii mlima. Lakini hata ikiwa matokeo aina gani, kisemekana tuendelee na kasi, tuko tayari. Kisemekana tuende nyumbani, pia tuko tayari. Hata kama tutaenda nyumbani, ombi langu tu kwa watu ya mlima, msikubali kugawanywa. Na sio lazima niongoze nyinyi, kiongozi mwingine wote anaweza ongoza watu ya mlima, lakini ndio watu ya mlima waweze kuvuna matunda ya serikali na wakuwe kwa serikali miaka mingi na kuja. Watakuwa kwa serikali kama watakuwa wameungana na hawatakubali kugawanywa. Wakikubali kugawanywa, kwa sababu mimi nimekataa kugawanywa, nikitolewa ndio labda njia ipatikane wakawanyike, watu ya mlima watapata shida kubwa sana. Kwa hivyo, kwa bahati mbaya kama tutatolewa na tufukuzwe, ningetaka kuambia watu ya mlima neno langu kuachia hawa just in case, because ni mzuri, unajua mzee kwa boma anaongelesha watoto wake. Kama itakuwa namna hiyo wanapanga watufukuze kwa sababu ya kuunganisha mlima na kusema tukue kitu kimoja, na isemekane ni kweli tutaenda nyumbani hii mlima, naongelesha watu ya mlima, tukue kitu kimoja na tujue tukigawanyika, wenye kupanga hiyo jama watakuwa wamefaulu, kwa sababu hiyo ndio jama ile iko ya kugawanya mlima. Tukue hatuna nguvu, hatuna uwezo, hatuna ushawishi. Siasa yetu itakuwa imefika mwisho, uchumi wetu itakuwa imefika mwisho, maendeleo yetu itakuwa imefika mwisho. Kwa hivyo, bila itatendeka, hata kama kutakuwa na kiongozi mwingine, ashikilie mlima na asikubali igawanyike, kwa sababu ikigawanyika tutapata shida. Yeah? Nini ndio wa maana? Waja nimwambie, unaona hii maneno yote, wachana na mambo ya viongozi. Nini ndio watu ya maana? Na ndio nilisema niongee leo na watu wetu ya Mount Kenya East. Na ndio mimi naongelesha hawa. Hawa ndio wenye kusema. Unajua hapa mlima watu wengi hawajui. Watu ya mlima hawapati viongozi. Viongozi wanafuata vile wananchi wanasema. Uchaguzi uliopita kiongozi wetu Rais Uhuru Kenyatta alikuwa ametupeleka barabara moja.